kuishi maisha ambayo Bwana anaikubali ama inakubalika mbele za Mungu. Amen. Na ukishajua wokovu wako uko kwenye misingi ya malipo ya gharama namna hiyo, kuzaliwa kwa Yesu, kuishi kwake katikati ya wanadamu, kisha kuteswa, kukufa na kufufuka na kupaa. Lazima hiyo mambo yote ujumlishe kwa imani yako. Amen. Ukiangalia ile gharama Bwana alilipa ndio wewe upate kuokolewa, kumwaga damu yake, mijeledi aliyopigwa, aibu aliyopata, kuangikwa msalabani kama mtu ambaye alikuwa na laana. Cursed is the one who hangs on a tree. Kwa hivyo Yesu, the word tree is very important. Mti hii, mkiona msalaba tukiongea juu ya mti, lazima mjue hiyo mti iko na maana kali sana. Hangechukua laana zetu kama hangeangikwa kwa mti. Kwa hivyo mti ni muhimu sana. Kwa hivyo yeye kupelekwa juu ya msalaba wa mti na kafa, it means cursed is the one who hangs on a tree. So he hung on a tree on your behalf and on my behalf. So you are free from every curse. Nataka niwapatie misingi ya wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Baba alimfufua? Sasa hapa ndio Wakristo wengi wako na shida. Mungu Baba kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu alipataje idhini, alipataje haki ya kumfufua na shetani asilalamike? Ni kwa sababu Kristo aliishi kwenye mapenzi yaliyokamilika katika maisha yake kulingana na mapenzi ya Baba yake. Jesus did perfect will of the Father. So he died in total submission. Alikufa kama amejisalimisha kwa Baba yake, na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa na haki ya kumfufua. If Jesus lived outside the perfect will of God, our Father could not have had the legal ground to raise him from the dead. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, you must submit to the word of God. You must submit to the will of God. Why? So that Mungu atakuwa na legal ground ya kukufufua. Lakini kama unaishi na mambo ya uasi, all the authorities Mungu ameweka katika kanisa, unajisalimisha kwa hizo mamlaka zote bila uasi. That is why some of these people who are living in church and you are rebellious, you be shocked. Mungu hatakuwa na nafasi ya kukufufua. It will not be possible. Maana shetani atasimama na file, aseme huyu, he did not submit to your government. The church is God's government. Amen. Glory to God. Itakuwa ni siku ya furaha kwa wachache na itakuwa ni siku ya aibu kwa wengi. Hii mambo nawafundisha ni kitu mzito. These are very very strong relations ambazo watu wengi wanaongea mambo ya wokovu, lakini kuishi kwao ni kinyume na kanuni za wokovu. Amen. Even Jesus himself hangeweza kufufuliwa na Baba yetu kama angeishi kinyume na vile alimtuma afanye. That is why Yesu alisema, nyama yangu ni kufanya mapenzi ya Baba yangu. My meat is to do the will of the one who sent me. Paul alipoitwa na akajua uzito wa mambo haya na akaitikia mwito wa kuwa mtume, Paul aliangalia maisha akaona, sasa lazima nifanye maamuzi mazito hapa, ndio nisije nikaibika, ndio nisije nikaa na vitu ambazo vinanikwaza na kunifunga nisifanye mapenzi ya Mungu kama mtume. Paul was sent to 3 people. Wakati Paul aliitwa, alitumwa kwa watu 3. Number 1, watu wa mataifa, Gentiles, na ni sisi. Number 2, alitumwa pia kwa Wayahudi. Number 3, alitumwa kwa matajiri wenye vyeo vya juu, akina Felix and the rest. Alipojitoa, Paul akajua kwamba, that's why he's saying,
Sitaki kujua kitu kingine. I want to know Christ and his power of resurrection. Ni kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu alielewa, if I don't make proper decisions za maisha yangu juu ya huu wokovu ambao Mungu ameniletea, huenda nisionekane kwenye kufufuliwa kwa wenye haki. Na 1 Corinthians chapter 7 and verses 8 anasema hataki kuoa. Hataki kuoa kwa sababu gani? Ndoa isije ikamsumbua akashindwa kuendelea na safari. That's why ninasema katika wokovu wetu we must take our salvation as seriously as Paul did. Paul alichukua wokovu kwa uzito sana, akasema na mimi hata sitaki kuoa, maana sitaki kitu kinanifunga funga. Wale mnaelewa na ndoa inakuanga na mambo mingi, na pia kufanya uamuzi asioe pia ni neema. Kabla useme wewe hutaki kuoa, unajipima kama utaweza. Mambo ingine unajichunguza kwa Mungu vizuri. Amen. Na mambo ingine si ya kusema kwa Mungu kwa haraka. Mimi pastor nasikia ninapenda Mungu na mimi sasa nimepata kauli sitaolewa. Nikamwambia wewe piga henya. Enda ujichunguze vizuri mwili wako vile ilivyo, kama itakubali hiyo uamuzi. Maana kuna miili ingine haiwezi kubali. Bwana asifiwe. Nilimwambia na baadaye nikaona ameteremka kidogo. Ameanza kufikiria. Sababu utasema leo usiku ambia Mungu na nimeamua baba sitaolewa maana ninakupenda. Alafu tukuje kufanya harusi hapo, na harusi ni mzuri. Mbona unabadilisha mawazo? Kama ulifanya uamuzi hata watu wakule mchele, waruke kwa harufu, unasema mimi niliamua. Sasa wewe uko tayari. Na hausumbuki kukaa hivyo. Paulo anasema kwa sababu ya wokovu nimefanya maamuzi. Nisifanyike daraja, wengine waingie, mimi niachwe. Wapendwa, ndio tuweze kuonekana katika resurrection of the just. Kuna maamuzi tutafanya katika maisha kwa ajili ya wokovu. Kuna sufferings, kuna mateso tutapitia kwa ajili ya wokovu. Na ukiangalia mtume orodha anayoweka in 1 Corinthians ya zile vitu alipitia, utaona kwamba huyu mtu alikuwa ameamua kukosa chakula, kukosa nguo, kuteswa, kupigwa mijeledi. Alipigwa I think mara 3. Na alikuwa anapigwa 39 stripes. Na bado anaenda kuhubiri. Kuna mahali alipigwa na mawe, wakamwacha wakifikiria amekufa. Kisha akasimama na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa hii bado tunatarajia mambo mengine haijaafikiana. Kwa mfano, mwili wako haujaokolewa. Utaokolewa hii siku. Utapewa glorious body. Tukifufuka, because salvation ni complete. Body, soul and spirit. Sai spirit ndio imeokolewa. Sasa mwili na nafsi tunasifanyia kazi. Na lazima tuwe serious. Ndio wakati wa resurrection of the just, that is when we shall receive complete salvation. Lakini watu wengine kanisani wanakaa kama kila kitu kimemalizika. Matamaa ya ajabu kwa kanisa. You are in the wrong places, making wrong decisions. Resurrection of the just will complete our redemption. Put that one out. Resurrection of the just will complete our redemption. So Paul anasema, I am pressing on. Sijafika, sija-attain, I'm pressing on. Most Christians are no longer pressing on. Wamehubiriwa injili over extended grace, super grace, hyper grace. Kwamba wewe umeokoka. Hata Yesu aliombea usiombe. Yesu alifunga hata usifunge. Hiyo yote itaregeza watu kusimu. Wanasema nataka kujua ushirika wa mateso ya Yesu. Nataka kujua ushirika wa mateso ya Yesu. You must know in your salvation there is a portion of suffering for the sake of his name.
na ukubali yale mateso bila kunugunika. Kama ni kazi ya Bwana unafanya, ukiinukiwa weka imani, samehe wale watu. Kama ni kutuma unachoka, usilalamike. Kama ni kufunga mpaka unakonda, mpaka immune system inaenda chini, unaanza kujikuna. Ushaifunga siku mingi ukaanza kujikuna, bora kama kuna vitu zinatoka. Kuna siku nilifunga siku mingi mwili ulianza kujikula. Unajua mwili ukimaliza ile chakula umeweka akiba, ukimaliza reserve imewekwa mafuta, ile reserve inaisha. Sasa unaanza kukula tissue. Sasa unaanza kujikula. That is why ukifunga siku mingi unasikia kama unaumwa na huko. Ni mwili unajikula. Unasikia kama umechoka. Ni kama hauoni. Hiyo ndio suffering ya wokovu. Usipokubali nimekubali hii mambo ndio nitembee na Mungu, hiyo maamuzi ni muhimu sana. Let me tell you, salvation ni kitu cha dhamana katika maisha yako kuliko kila kitu kingine. Zaidi ya bwana yako, zaidi ya watoto, zaidi ya mali. Salvation is top most valuable thing in your life. Amen. Bwana asifiwe. Unafanya maamuzi ya kuwa katika ushirika, maamuzi ya kuja mkesha. Kwa sababu gani? Nataka nifanye mapenzi ya Mungu. Na kuna watu wengi sana shetani atawapinga kuingia mbinguni kwa sababu walijua mapenzi ya Mungu, waliikataa. I don't know how I'm going to explain this. Mtu akitoka kwa mwili inakuanga namna hii. Huyu ndiye mtu ako hapa. Unakuta malaika wa Mungu ako hapa na wa shetani wako hapa. Watu wanakuanga na file. Huyu anajaribu kuleta kesi, usiende, hautaenda. Na anaanza kutoa. Na Mungu ni mwenye haki. Ikiwa huyu malaika wa shetani akona evidence ya kutosha, hautaenda. Mungu anaambianga malaika wake, achilia, na unateremshwa. Nataka uogope ni kitu gani huwa kinaandikwa mbinguni kukuhusu every day. Don't joke around at the entries ya hizo files. Si mchezo. Amen. Mimi si wastui, nataka niwaambie ukweli. Hiyo mambo mtu anafanya kuagiza, hiyo mambo unafikirianga, lazima ukae na kutubu kwingi. Inakuwa cancelled hii ya shetani kwa sababu ya damu. Unakuti maandiko. That is why doctrine of repentance is so important, lakini kanisani haitiliwi maanani. Kwenda mbele za Mungu, ukishamwabudu, anza kutubu na kunyenyekea. Mwambie Bwana, kama ni mawazo na haijakupendeza, naomba. Sasa hapo ndio nakuta sasa watu ambao wako na ufunuo huu, utakuta katika uombezi wao kuna kulia kwingi. Lakini ukihubiriwa super grace, unaendaga na confidence. He did everything for me. Thank you Jesus. Na kiburi. Thank you Jesus. Ni watu wa kuvunjika kwingi. Hata ukienda kuhudumu, umeomba na ukisema namwambia Bwana, nisaidie niongee mausia yako. Bwana nisaidie. Na ukishatoka kwa madhabahu, I normally pray this prayer. Nikihudumu Sunday, either Monday ama Sunday evening, hata kama nimeketi kwa kiti, unanikuta ninaongea na Mungu nikamwambia, kama kuna kitu nilisema kwa madhabahu Bwana na haikufaa, nihurumie na unisamehe. Kwa sababu gani? Ninajua kila kitu naongea hapa inaandikwa. Natakuja kuwajibika. Nisije nikawa nimesema maneno hapa ikawa inafanya kinyume na mimi kuingia kwenye resurrection. So wokovu ni hiyo, unaona Hebrews 5:7 is very critical. Yesu alitufatia mfano. Alifanya dua na maombi kwa kulia kwingi.